Ebana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukatana shoka, mchezo ukiwa mwakutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa upande wa wanawake, ama michuano ya kufuzu kwa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa upande wa wanawake ukanda wa Sekafa, ambapo leo hii tukiwa tunashuhudia mtanange mzito sana ukiwa unakamilisha ratiba hiyo, ambapo tutafahamu kama ni nani atakayeweza kufanikiwa kuingia kwenye michuano hiyo, ambaye atakayeweza kufanikiwa kufuzu kwenye michuano hiyo ya ligi ya mabingwa kwa upande wa wanawake. Na hivyo basi njoo kwa moja, mchezo wa leo ni kutokea kwenye uwanja wa Azamu Complex maeneo ya Chamazi, kati ya Shiko Pirates zidi ya Simba Queens. Ni miongoni mwa mchezo ambao hadi hivi sasa tunavyozungumza tayari umekishaanza kufanikiwa kuanza kwa kasi kubwa sana, lakini pia ni mchezo ambao ukiwa unaendelea kwa kasi kubwa sana. Tuseme kwamba mchezo huu utafahamika hasa ni matokeo yake ni mara baada ya dakika 90 kuweza kutamatika, kama ni Simba Queens watakaweza kufanikiwa kufuzu kwenye michuano hiyo, ama ni Shiko Pirates watakaweza kufanikiwa kufuzu kwenye michuano hiyo kwa mwaka 2022-23. Tuseme kwamba dakika 90 ndio muamuzi wa mchezo na tutafahamu hatima ya mchezo, lakini tufahamu ya kwamba timu hizi mbili zinafahamiana sana, ambapo mara baada ya kuweza kushuhudia walipoweza kucheza mchezo wao, na huku tukishuhudia Simba Queens wakifanikiwa kupata ushindi wa takribani magoli mawili kwa sifuri zidi ya Shiko Pirates. Na hebu basi moja kwa moja hadi hivi sasa wanachohitaji ni kuweza kuonyeshana umahili wao na kuweza kufanikiwa kumpata mshindi mmoja ambaye atakayeweza kufanikiwa kupata fursa na nafasi ya kuweza kufuzu kwenye michuano hiyo ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika kwa upande wa wanawake, ambapo kwa ukanda wa Sekafa. Na tuseme kwamba dakika 90 ndio muamuzi wa mchezo wa leo, ambapo tukitazama hadi hivi sasa takwimu zinaruhusu kabisa na tunaamini kwamba dakika 90 zitatupatia majibu yote, lakini hadi hivi sasa mechi imekuwa na ushindani mkubwa sana, piga ni kupiga zimekuwa ni nyingi, lakini pia hata kosa nazo zimekuwa ni nyingi sana, na hekiwa inatokana na kulingana na jinsi ambavyo mechi imekuwa na ushindani huo. Na hii basi njoo kwa moja tuseme kwamba dakika 90 ndio muamuzi wa mchezo leo. Endelea kwa nasi kwa habari kemkem kuhusiana, tuna masuala yote ya kimichezo na burudani, na hii ni michuano ya CAF Women's Champions League qualifier CAF zone, ambapo ni michuano ya kufuzu kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika kwa upande wa wanawake ukanda wa Sekafa, ambapo kukamilika leo hii kwa mara nyingine tena. Endelea kwa nasi na sasa na mengi zaidi kusema. Asanteni kwa harne bye. Kibwa Online TV ni chaguo la wengi.